Siku mbili zilizopita, moja mwana muziki kutoka Tanzania, moja mwana muziki kutoka Afrika Mashariki, Harmonize, kutoka Konde Gang, aliweza kufanya tukio ambalo liliweza kushirikisha moja mwasanii wa Burundi. Lakini pia sisi kama watangazaji ambao tuna uzalendo wa nchi yetu tukaona isiwi kesi bana eh. Hii hapa tuidadia alafu tutazame na kuwa vipi. Kwenye tamoja mwa tamasha lake juzi juzi kati hapa, Harmonize alipanda kwenye stage and then akaelezea sababu ya yeye kuachana na mwanadada Jacqueline Wolper. Wengi wanafahamu kwamba aliwahi kutoka naye kwenye mahusiano ili hapa linafahamika. Lakini pia akawa ameeleza kwamba moja mwa vitu ambavyo vilimfanya Harmonize kuachana na mwanadada huyo Jacqueline Wolper ambaye ni mwigizaji wa Bongo Flavor, Bongo Movie, akasema kwamba moja mwa vitu ambavyo vilimfanya kabisa achane naye, akaeleza vitu vingi sana kwa wale ambao walifuatilia hiyo issue. Lakini akawa pia amehusisha moja mwa wasanii kutoka Burundi, akasema Jacqueline Wolper alipofika Burundi alikuwa pia akitoka na moja wa wasanii kutoka nchini Burundi, alafu picha zikawa kama zimezagaa. Isaac TV tumeweza kuzinasa picha hizo ambazo inasemekana Harmonize aliweza kuzishtumu, kumshtumu Jacqueline Wolper na kumuliza, baby, kwa nini hizi picha zinasambaa hivi? Picha hizi kali hivi, mbona kama zinanitia mashaka? Jacqueline Wolper akamwambia, huwa hapani brother wangu, wala usihuzunike wala usihangaike. Wakati huo ulikuwa ni wakati gari? Kama unakumbuka, Jacqueline Wolper na Ahmed Suleiman kutoka Tanzania walishawahi kuja Burundi kuweza kufanya project kubwa sana. Katika walikuwa wameletwa tayari na walikuwa wameletwa na team moja inaitwa The Brothers. Unajua hao jamaa The Brothers ni watu ambao wanaigiza filamu na washatoaga filamu nyingi sana. Moja wa filamu Irondo washaitoa, lakini pia na sasa hivi kwenye mikakati ya kuachia zingine filamu zao kadhalika. Hawa jamaa wakihusikana ndani wa mondano wa kinaichu Burundi, wakina Sururu Jafari na wengine ambaye producer wao ni Wise Pro. So hawa jamaa waliwahi kuwaleta hawa wasanii ambaye akiwemo Jacqueline Wolper pamoja na Ahmed Suleiman waje hapa Burundi wakamilishe project ambazo walikuwa nazo. Walikuwa na mikataba fulani hivi kutengeneza filamu moja ilikuwa inaitwa Burundian Inda, yani kama vile Burundi na Dar es Salaam wameungana na kama Tanzania na Burundi, ikawa vile ikawa kama project kubwa kabisa ambayo iliwapeleka mamilioni ya mapesa. Hiyo project walipofikisha hapa Burundi, nakumbuka palikuwa hata press conference, watangazaji wakaitwa, na kipindi hicho nakumbuka Isaac TV ilikuwa kama vile tujaanza vizuri, lakini tulikuwepo kipindi hicho na tuliweza kuhudhuria mazungumzo. Kwa hiyo kilichokuwa kimewaleta, tunachokumbuka ni kwamba Jacqueline Wolper hakujaga pamoja na Ahmed Suleiman, na ilikuwa tayari imekadiriwa kwamba waje pamoja. Kwa hiyo alipofika Ahmed Suleiman alipokelewa vizuri watangazaji na nini na vitu kadhalika, na Jacqueline Wolper nyuma ya Ahmed kidogo akaja, and then wakawa kama wamewasiliana, wakafanya project. Moja wa vitu ambavyo vilikuwa vimemleta Jacqueline Wolper mwanadada huu ilikuwa imemleta na project ya kufanya hii filamu ya Burundi ni ndani, and then wao kama vile wameikamilisha. Kwa hiyo kwao kuna scene fulani hivi ambazo zilikuwa zinahitajika kuchezewa kwenye swimming pool. Walikuwa pale swimming pool, kuna nafasi ambapo ilitakiwa kucheza hapo. Wako kama vile Sururu Jafar pamoja na Jacqueline Wolper kama vile ni mtu na mpenzi wake, wakawa wanaigiza kama hivi. Lakini sasa nyuma ya hapo ikaonekana kwamba kuna vitu vinahusishwa kimapenzi kabisa. Ndio maana hapa Harmonize akawa amesema Jacqueline Wolper inawezekana kabisa alikuwa anatoka na huyu kijana kutoka Burundi. Nakutaka kumsema jina, lakini kiukweli kwamba ni hizi picha unazoziona hapa, Sururu Jafar ndio kijana naye ongezungumziwa hapa kutoka The Brothers. So hii habari ili take headline sana, iliongelewa sana, lakini tukaona kwamba na sisi wikesi tuwasogezee picha hizi ambazo Harmonize alizimaanisha, ambazo alipoziona zilimweka mashaka na zikampa tabu sana na akashindwa kuvumilia. Na kwa maelezo ya Harmonize alisema kwamba mimi kama ilitokea hivyo, ilifikia fasi nikawa kama vile nimemwacha, nikawa kama vile nimemuelewa. Aliponielesha mpenzi wangu kwamba wako kwenye project ya movie, nikawa kama vile nimeelewa, kwa sababu waigizaji wanakuwa kwenye movie mbalimbali. Lakini anasema Harmonize, kwa maelezo yake anavyosema kwenye ile hotuba yake, alisema mimi nilipokuwa namfanyia surprise siku ile, nakumbuka ya gari, nilikuwa nataka nimfanyie surprise ya gari na nini na vitu kama hivi. Baada ya pale akawa amekuja mwanamuziki nani, akawa amekuja Jacqueline Wolper, akawa amesogea walipokuwa wanazungumza, wala kwenye mazungumzo yao,
Ako kama vile amesikia mashaka, Harmonize kama amemsikia mashaka Jacqueline Wolper, akamwambia baby sorry ni azime simu. Harmonize anasema katika maisha yake hajawahi kushikaga simu ya mwanamke, lakini siku hiyo alishika simu ya Jacqueline Wolper, alafu akaenda kufanya nini? Akaenda kuikagua chumbani. Alipokaa kule chumbani akawa amegundua SMS za baadhi ya watu akawa amemzungumzia kwamba aliona SMS za yule kijana nani yule wa nje kidogo, akawa amemzungumzia pia na kijana wetu wa Burundi kwamba aliona pia SMS za Sururu Jafara kimwandikia Jacqueline Wolper kwamba baby inakuwa vipi tena kama unaanza kuboa una kama vile kimkaripia. I say mimi hapa hii show hapa mimi unajua tena Isaac TV waka tunadadia. Sisi hii show itaishia hapa. Itabidi kama vipi tumtafute huyu jamaa Sururu Jafari atuelezee vizuri kabisa kwa uhalisia wa aina yake kwamba inakuwaje anashia mpenzi mmoja pamoja na Harmonize. Wanashia vipi mpenzi? Kwa nini? Kwani alikuwa hajui kwamba kipindi hicho Jacqueline Wolper ana date kimapenzi na Harmonize? Na kwa nini picha hizi walikubali zitoke? Labda ilikuwa tutasema kwamba walikuwa wanatengeneza kiki fulani hivi na nini? Na kwa nini baada kama itakuwa ni kiki walikuwa wanatengeneza kwa ajili ya kupush movie yao? Na kwa nini paendelee kuwa mawasiliano ya kimapenzi kati ya Sururu Jafari pamoja na Jacqueline Wolper? Kwa nini ilikuwa hivi? Toka tamko hili la Harmonize zilitoke, Jacqueline Wolper hajaongea lolote kabisa mitandaoni na mpaka sasa hivi Sururu Jafari, msanii wa filamu wa filamu kutoka Burundi hajazungumza chochote kabisa kuhusu hii issue. Inakuwa vipi sasa? Acha kama vile tuisubirie, tutazame upande wa Sururu Jafari binafsi ataliongelea vipi. Kama hizo TV tutazidi kumtafuta alafu tupige naye ma story alafu tujue inakuwa vipi. I say tusidanganyani jamani, hata mimi hizi picha nikiziona kwa mpenzi wangu lazima ni mind bwana kipenda roho ula nyama mbichi, kupendana na waigizaji, kupendana na wa master wa kiki hawa, da shughuli ipo bwana. Pole sana bro Harmonize, lakini pia pole sana kwako Jafari baada ya kufumaniwa, kwa sababu umefumaniwa tayari walipoona SMS zako jamaa ka mind, unaona hilo lakini pia sio poa bwana. Unajua unapojua kwamba mwanamke ana date na msanii fulani au ana date na rafiki yako, achana na bwana. Watu wengine vipi? Achana naye. Bwana Sururu Jafari, lazima tukutafute hii issue uwe kama unatupa wazi kidogo. Utueleze imekuwa vipi mpaka Harmonize analitamka mbele ya hadhara ya watu na kusema kwamba bwana mimi haiwezekani huyu jamaa alitoka na mwanamke wangu. Sasa hapa inakuwa ngumu sana. So, my name is Isaac Classic. Fanya subscribe, sawa kufanya subscribe, like na share ili uendelee kupata stories zote zina trend in town lakini pia Afrika Mashariki yote kwa jumla. Loki nene chapelale bye. Isaac TV. Oh.